life if you want your name in the book of life. Anasema ukitaka jina lako katika kitabu cha uzima. You have to walk like a mourner. Lazima utembee kama muombolezaji. And you have to go into the streets. Lazima uende katika mabarabara. And help the fatherless. Na uwasaidie yatima. Wasaidie machokora. You have to look for widows. Lazima utafute wajane. Whose husbands have died of AIDS. Ambao wame wao wamekufa kwa ukimwi. And try to buy her a blanket. Jaribu kuwanunulia blanketi. Buy her children some food. Wanunulia watoto wao vyakula. That is when your name will be in the book of life. Hapo sasa ndipo jina lako litakuwa katika kitabu cha uzima. Today the truth has come to your home. Leo ukweli umefika katika mji wenu.